Usigombane, pendaneni na mcheze wote kwa pamoja. Kuwalinda watoto ni jukumu la kila mmoja wetu. Tunahitaji kupendwa, tunahitaji kusikilizwa, tunahitaji kuthaminiwa, tunahitaji kujisikia tuko salama. Nusu yetu ni watoto. Ni wajibu wetu kuwalinda. Je, mko tayari kutulinda? Mzazi na mlezi, ni mimi na wewe. Mzazi, nipo tayari. Askari polisi, niko tayari. Dereva boda boda, niko tayari. Nusu yetu ni watoto. Ni wajibu wetu kuwalinda. Tuma ujumbe mfupi kwa kuanza na neno niko tayari kwenda namba 15650. Tuambie unafanya nini kuwalinda watoto. Watoto kwa faida ya kesho. Je, Watanzania mko tayari? Tumeani watoto. Asante. Watanzania tegemeo la kesho. Watoto Watanzania tegemeo la kesho. Karibu kwenye kipindi chako cha Tuko Tayari. Kipindi kinacholetwa kwenu kwa hisani ya Caucus for Children's Rights kupitia 50% campaign. Kipindi hiki kinazungumzia masuala ya haki za watoto. Jina langu ni Jacqueline Lyson. Onesmo Daniel ndo jina langu. Na kama tunavyotambua, 50% ya Watanzania ni watoto, ambapo sisi watu wazima tuna jukumu la kuwalinda. Tutumie ujumbe mfupi wa maneno kwa kuanza na neno niko tayari kwenda namba 15650. Tuambie unafanya nini kuwalinda watoto. Mtazamaji, ushawahi kumwajiri mtoto? Na unazifahamu kazi za kinyonyaji dhidi ya watoto? Na ni masaa mangapi mtoto anapaswa kuyatumia katika kufanya kazi? Wakati unatafakari hayo, tusherekee na kuwapongeza Watanzania wenzetu ambao wanafanya chochote ili kuhakikisha watoto wa Kitanzania wako salama. Watoto. Mimi kwa jina naitwa Janet Mgonja, ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Nilimkuta binti moja akipigwa na jirani yake. Nikaamua kumsaidia kwenye ule ugomvi, nikamtoa yule binti. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba akipigwa ataumia. Nikaamua kumsaidia yule binti. Mimi niko tayari kuwalinda watoto wa Tanzania. Umeona na kusikia jinsi gani ambavyo unaweza kufanya kitu kidogo lakini kinaweza kumlinda mtoto. Tutumie ujumbe mfupi wa maneno kwa kuanza na neno niko tayari kwenda namba 15650. Tuambie unafanya nini kumlinda mtoto. Mtazamaji, umeshawahi kumwajiri mfanyakazi wa ndani? Na je, umeshawahi kuajiriwa kama mfanyakazi wa ndani? Kulingana na takwimu za BEST, Basic Education Statistics of Tanzania, mwaka 2009-2010, inaonekana kuwa miongoni mwa wanafunzi wanaoacha shule, wengi huacha wakiwa kidato cha pili. Na zaidi ya nusu ya hao wanaoacha shule ni wasichana. Tutazame kisa hiki. Mi nilikuwa naishi Mto wa Mbu na wazazi wangu. Kaanza shule awali. Mangu akaondokaga akaja kwa Arusha, katuacha si Mto wa Mbu tukiwa wadogo. Mimi nilipokuwa kijana nikapata mchumba, nikaolewa, nikazaa watoto watatu. Tumeishi miaka mitano Mto wa Mbu. Nikawa nimeshindwana na huyo mwanaume, nikaachana naye. Nikatoroka nikaja Arusha. Huyo baba aliwapeleka watoto Singida akawaacha. Walikuwa wanaishi kwa shida sana, bibi anakunywa pombe. Hawahangaikii watoto. Hadi huyu mdogo akawa wanapelekwa kuchunga, mara waende kulima. Watoto akawa wanapata shida sana. Na yeye mwenyewe akasikia kuwa watoto wanateseka na watu kulalamika, ndio maana akawaleta watoto huko Arusha. Alikuja kusomea shule ya msingi Mbaseni. Tukasoma, tukamaliza shule darasa la saba, tukafaulu. Baada ya kufaulu wote wawili, baba alipopata taarifa, hakuja tena wala akusema lolote, na akawa patikani kwenye simu. Mamangu ndo akawa anahangaika na sisi na akasema tutasoma tu. Mamangu akajitahidi akatulipia. Tukaendelea kusoma mpaka nikamaliza form 1. Tuko narudishwa ada. Mangu yenye pindicho wada alipa, tunakaa nyumba ya kupanga. Alipa kodi ya nyumba, wada alipea ada, akashindwa kutulipia wote.
Kabidi mimi nikaacha shule. Baada ya kuacha shule, akakimbia. Mimi mwenyewe nikawa namtafuta, nilitaka tu aendelee au anarudishwa. Nilitaka nikajieleze shuleni tu kuwa mimi sina uwezo, niwe napeleka tu shinkaza hivyo kidogo kidogo, maana wao walikuwa wanataka mtoto aende, yani mimi mzazi nipeleke hela benki. Mimi sina hela kupeleka moja kwa moja benki, niwe nalipa kidogo kidogo. Nikamtafuta Kristo wangu, akawa amekimbia, alikimbilia kwenda kutafuta kazi za ndani, akaenda akapata kazi za ndani, akafanya fanya, nikasikia mali yupo, nikamfuata. Nilienda sababu nilikuwa nikikaa huko, yani wenzangu hapo wanapita kila saa, naenda shuleni, nikikaa huko mtaani naona nakaa tu na watu ambao sio rika langu ni wakubwa, rafiki zangu wote wako shuleni nakaa nao, hata sioni, yani sioni cha sioni raha kukaa nyumbani, nikaona bora nikafanye kazi kwa watu na mbali na nyumbani. Nikaenda kijenge, nikakaa na mama mmoja hivi kijenge, kaa na nyanyasa na yeye. Kila akirudi lazima nisimame kuhusu mtoto amechafu. Kazi unakuta ni nyingi. Mtoto ni mkubwa, niko ni mdogo nimemweka ndani. Mkubwa anaenda kucheza kule. Kimbia kwa kianguko na mbulu kwa mimba kangu. Kiosema nilikuwa na kazi, unaomba kazi gani? Hiyo mimi sijui. Unakuja kuonyeshwa alama, lazima na wewe utolewe alama. Kitu ambacho sitaki sawa. Kuna siku aliwahi kunitishia. Mtoto alikuwa ameanguka hivi, akaumia magoti. Na kanambia mtoto wangu ulikuwa vipi mpaka akaanguka. Na siku ile niacha kazi nyingi, nimefanya kazi, niko busy na kazi, mtoto anacheza. Akanambia siku ile ni usiku, wanawake hayupo. Akanambia naweza kukupashia maji, nikakumwagia kwa uzo hospitali. Na uwezo na nikalipa hizo hela za hospitali. Ndo siku moja, siku ya Jumapili, nikaamua zangu niondoke. Nikaondoka asubuhi, nikaacha wako ndani na wanawake na mtoto wao. Nikaondoka zangu, sikuchukua kitu. Tangu zangu sikuchukua mpaka leo. Nimeziacha. Majirani walinisaidia sababu majirani walikuwa wanaona ninachofanyia. Ndo walionipa nauli, nikaondoka. Baadaye akarudi mwenyewe huku nyumbani, nikamwambia shuleni unatakiwa mwanangu. Akanambia mama, nitakupa pressure bure ufe kwa sababu huna uwezo kunisomesha. Mimi sitaki shule tena, napenda nisome, lakini nitafanyaje? Nikaenda sanaari. Hapo sanaari naamka asubuhi saa 11, kulala saa 5 au saa 6 usiku. Naamka asubuhi naanza kudeki. Naanza bafuni na chooni, nasugua ukutani na steel wire chini na brush gumu. Nishamaliza hapo naanza kudeki. Nyumba ni kubwa, mpaka nimalize wamesha kucha. Natoka nje nafagia kila mahali. Nishamaliza kufagia, naanza kusafisha mabanda ya mbu. Hataki mbu waingie wakiwa wachafu. Mpaka watolewe nje, waogeshwe na sabuni, maji ya sabuni, kisha ogeshwa. Nachukua maji masafi na weka dawa na ogesha nao tena. Kisha ogesha, kuna wa kuchana, mbu wa kuchana. Na wachana, na mchana, kisha mchana na wafunga mahali. Paka wakauke na mabanda wakauke na warudisha. Kisha warudisha mbu, na wapikia mbu, na subireza chakula kipoe, ndo ni wapa. Mamake anaka msichana wa kazi, ni mimi nafanya huko hapo kwake na kwa mamake. Unakuta mamake amna mtu anafanya kazi wiki nzima, mimi ndo nasubiriwa kila Jumamosi niende nifanye Jumamosi na Jumapili. Ndio hivyo, yani nafanya kazi mpaka jioni, sina muda wa kupumzika. Kwenda kwenye kazi hizi za ndani zingine ni mimi tu nilimruhusu, nikamwambia haya nenda kafanye kazi, kajitafutie. Akawa anafanya kazi kweli, akipokea, ananipa mshahara, ananipa, na mimi nambakizia kidogo hivyo hivyo, tukaendelea na maisha. Kwa kipindi hicho nilikuwa naona tu sahihi, lakini ingekuwa ni sahihi sikubali. Nilikuwa naona tu ni sahihi kwa sababu mama yangu alikuwa anapewa. Mara ya kwanza alikuwa analipwa 25,000, alikuwa analipwa. Nikawa namwachia 5,000, nikamwambia ili usipate tamaa.
Matumizi ya hela ya Kristo Welu amenisaidia sana hapa. Kwanza hii nyumba ya mbao ni yeye amenisaidia kwa ajili ya hiyo kazi yake. Anaendelea kufanya kazi huko. Taarifa nilizopata ni kwamba yeye mwenyewe aliniambia kuwa kuna baba anayemtafuta kimapenzi hapo. Sasa mtoto akawa ananiambia kila siku, ameniambia mara tatu, nikamwambia nitakuja kukufuata. Nilikuwa naenda kumchukua tu nimrudishe nyumbani, kwa sababu mimi kesi na watu wenye hela mimi siwezi kusimama nao. Ni kwamba nimrudishe mtoto wangu nyumbani, tuchume marage, tule, tuishi. Kitu kinachoniumiza zaidi kabisa ni kumwosha mbwa na kumpaka mafuta na kufanya kazi mara tatu kwa siku. Yani ni nyumba tatu tuseme. Kinaniumiza sana, yani kinaniuma kama mzazi. Yani nauma mpaka tumbo la uzazi. Ila nifanyeje? Sina uwezo wa kumshtaki wala nini, nimemwachia Mungu. Na jinsi tunavyonyanyasika nyumba za watu, nateseka. Tukae kwa amani, ni hauna muda kupumzika, ni mtu kuhurumia na kuangalia hivi kama tafikiriosi binadamu. Akwambia fanya hichi na hichi ni umalize. Hata kama unaumwa uumwe, umalize. Kusema unaumwa, yeye akiumwa hapo analala, lakini wewe unaendelea na kazi ulichopangiwa ufanye. Uje umwambia unaumwa akuelewe. Matarajio yangu baadaye, ningependa niwe dokta. Na kuwa dokta ni lazima nisome hivi, nisome kwanza. Nianze hivi form 1. Nianze sekondari kama zamani nilivyokuwa nasoma sekondari. Ndio nitakuwa dokta. Kwenye tukio hili, Kristo Welo alikuwa analipwa 25,000 tu kwa mwezi. Na alikuwa anafanya kazi sehemu mbili tofauti. Je, hii ni sawa? Onesmo, hii si sawa kabisa. Kwani huu ni unyonyaji? Na alichokuwa kilipwa Kristo Welo kilikuwa kinaishia kwenye familia yake tu. Watoto wa Tanzania. Baadhi ya wasichana wanaoacha shule, wengi wao huishia kuolewa na wengine huishia katika kufanya kazi katika mazingira magumu kama ya kisa cha Kristo Welo. Na kutokana na utafiti wa Integrated Labor Force Survey ya mwaka 2006, asilimia 20.7 ya watoto wa Tanzania wapo katika ajira za watoto ambazo ni hatarishi. Balozi wetu Tuko Tayari, leo sheria inasemaje kuhusiana na swala hili la unyonyaji kwa watoto? Leo nimekuja kwa mwanasheria wetu Sipo Limbe kuifahamu sheria ya uzuiaji wa ajira za unyonyaji kwa watoto ya mwaka 2009. Sheria ya mtoto ya Tanzania ya mwaka 2009, kifungu cha 78, kipengele cha kwanza na cha tatu. Kipengele cha kwanza kinasema mtu haruhusiwi kumwajiri au kumshirikisha mtoto katika kazi yoyote ya unyonyaji. Kipengele cha tatu kinasema kazi yoyote itafahamika kuwa ya kinyonyaji endapo kazi hiyo itakuwa na viashiria au mambo yafuatayo. A, inaweza kuwa ya madhara kwa mtoto kiafya, elimu, akili, kimwili au kimaadili. B, inazidi masaa 6 kwa siku. C, haistahili kwa kulingana na umri wake. Na D, pale ambapo mtoto anapokea ajira isiyoridhisha. Mwanasheria, kutokana na sheria uliotoka kuisoma, je, ni mtoto wa umri gani anatakiwa kufanya kazi? Sheria hii inasema kwamba mtu yoyote anaweza kufanya kazi kuanzia miaka 14. Hii imewekwa wazi kwenye hii sheria ya watoto. Mtoto mwenye umri wa miaka 14 anatakiwa kufanya kazi masaa mangapi kwa siku? Mtoto wa miaka 14 anafaa kufanya kazi masaa 6 tu kwa siku. Sawa mwanasheria. Sasa kama ndio hivyo, ni kwa nini watoto kuanzia miaka 14 wanatakiwa kufanya kazi masaa 6 tu? Unajua watoto wanaoanzia miaka 14 ni watoto wadogo. Ndio maana sheria
imeweka kwamba hao watoto wafanye kazi masaa 6 tu peke yake, kwa sababu muda mwingine watoto wanafaa kwenda shuleni au kupumzika na kucheza, kwa sababu pia kucheza ni haki ya watoto. Na ni kazi gani ambazo hazitakiwi kufanywa na mtoto wa kuanzia miaka 14? Kuna kazi nyingi ambazo hawa watoto hawafai kufanya. Kwa mfano, kama kazi ambazo zinaweza kuharibu afya ya mtoto, kama huku Arusha utakuta kuna haya magaraji ya magari, watoto wadogo ndio ambao wanaenda chini ya magari kufungua, alafu utakuta kuna oil ambayo zinawamwagikia. Hizo sio sehemu nzuri za watoto kufanya kazi. Inamaanisha kwamba kama hii kazi wewe uwezi kufanya, inamaanisha hiyo kazi ni mbovu au ni mbaya. Kwa nini umpe mtoto afanye? Sio kwa sababu tu umemwajiri ndio mtoto afanye kazi yoyote. Hapana. Kazi ambayo wewe mwajiri uwezi kufanya, upaswi kumpa mtoto. Mwanasheria, tunaposema kazi za kinyonyaji kwa mtoto tunamaanisha nini? Kazi za kinyonyaji kwa mtoto namaanisha kama mtoto anafanya kazi tuseme masaa mengi. Kuna familia nyingi ambazo watoto wanafanya kazi karibu masaa 18 bila kupumzika, hata likizo mtoto hana. Sasa kama mtu ambaye anafanya kazi hana likizo, je, huo sio unyonyaji? Alafu vile vile kuna kazi nyingi tu ambazo watu wengi tunawapa hawa wafanyakazi ambao ni watoto kuanzia umri wa 14. Utakuta kwamba mtoto anasafisha nyumba nzima, anafua nguo za familia nzima. Alafu baadaye wengine kama vile tumesikia kwenye hii kesi yetu, na pia kuna kuosha mbwa bila huyu mtoto kupumzika. Na vile vile utakuta kwamba chakula ambacho huyu mtoto anapewa sio chakula ambacho familia hiyo inakula. Sasa ukiangalia hivyo, hii ni kazi ya kinyonyaji. Mwanasheria, je, wafanyakazi wa ndani wanatakiwa kulipwa kiasi gani kwa kima cha chini? Wafanyakazi wote hapa Tanzania kulingana na sheria wanafaa kulipwa 80,000 kama mshahara wa kuanzia. Sasa utakuta kwamba watu wengi hawalipi hiyo. Sawa, lakini sheria iko wazi kwamba wafanyakazi wote hapa Tanzania waanzie mshahara wa 80,000. Hii 80,000 kama mwajiri atashindwa kulipa, je, itakuwaje? Hii 80,000 kama mwajiri atashindwa kulipa, inamaanisha kwamba huyo mwajiri kipato chake ni cha chini, sio cha juu. Kwa mfano, naweza kusema kama tuseme labda mama ntilie ambao wanauza chakula au wauza mchicha, wauza karanga barabarani wale, au ambao wako na kipato cha chini. Sasa au wanafaa kumlipa mfanyakazi wao wa ndani kulingana na kipato chao. Lakini vile vile watu ambao wana kipato cha juu hawezi kusema hawawezi kulipa hiyo 80,000. Na vile vile pia watu ambao wanafanya kazi huku Tanzania ambao wametoka nchi za nje wanafaa kulipa 90,000. Sio 80,000 kwa kuanzia, hapana, ni 90,000 vile imeandikwa kwenye sheria. Sasa unaona kwamba ni watu tu ambao wana kipato cha chini sana ambao wameajiri wafanyakazi ndio kidogo wanaweza kupata tatizo ya kulipa hiyo 80,000. Lakini hao watu wengine wote wanafaa kulipa hiyo pesa. Asante sana mwanasheria. Leo nimeelewa vizuri sheria ya uzuiaji wa ajira za unyonyaji kwa watoto ya mwaka 2009. Msigombane, pendaneni na mcheze wote kwa pamoja. Kuwalinda watoto ni jukumu la kila mmoja wetu. Tunahitaji kupendwa, tunahitaji kusikilizwa, tunahitaji kuthaminiwa.
tunahitaji kujisikia tuko salama. Nusu yetu ni watoto. Ni wajibu wetu kuwalinda. Je, mko tayari kutulinda? Mzazi na mlezi, ni mimi na wewe. Mzazi? Nipo tayari. Askari polisi? Niko tayari. Dereva bodaboda? Niko tayari. Nusu yetu ni watoto. Ni wajibu wetu kuwalinda. Tuma ujumbe mfupi kwa kuanza na neno niko tayari kwenda namba 15650. Tuambie unafanya nini kuwalinda watoto. Watoto kwa faida ya kesho. Je, Watanzania mko tayari? Tumetayari. Watoto. Asante. Watanzania. Tegemeo la kesho. Usisahau kipindi ya wanne tuko tayari. Kipindi kinacholetwa kwenu kwa hisani ya Carcass for Children Rights kupitia 50% campaign. Endelea kututumia ujumbe mfupi wa maneno kwa kuanza na neno niko tayari kwenda namba 15650 utuambie unafanya nini kuwalinda watoto. Watoto. Naitwa Michael Mafie, ni mwinjilisti. Nimekuwa nawasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwapa chakula, viatu, mavazi na vifaa vya shule. Natambua umuhimu wa kuwatunza watoto. Niko tayari kuwalinda watoto wa Tanzania. Tulipokea SMS nyingi sana kutoka kwa watazamaji wetu wakituambia ni jinsi gani wanavyowalinda watoto. Elizawadi Shanuya, ambaye ni mwalimu wa shule ya Martin Luther Dodoma mjini, anasema anapenda kuwalinda watoto. Mfano, mtoto anapokuja shuleni hana furaha, anakaa naye na anamueleza jinsi ambavyo alivyochapo nyumbani. Anasema anachukua jukumu la kumuita mzazi na kuongea naye. Hii inapunguza uchapaji wa watoto. Hongera sana Elizawadi. Judith Juma kutoka Iwambi Mbeya mjini, yeye anasema anawalinda watoto kwa sababu kila siku asubuhi anamwandaa mtoto kwa kumpeleka shule, kisha anawapitia watoto wa majirani zake wote. Vile vile, Jedmana Joseph Mvungi wa Arusha Kijenge anasema anamlinda mtoto wake Happiness Moleli asichezee maji na matope. Pia anawasaidia watoto katika kuvuka barabara. Hongera sana Germana. Mama Dennis kutoka Tabora mjini National House anasema yupo tayari kuwalinda watoto. Pia anajaribu kumwombea mtoto msamaha anapokuta anapigwa na kumwambia mtoto amuombe mzazi msamaha ili aweze kumwelimisha asirudie kosa. Hongera sana Mama Dennis kutoka Tabora. Watoto. Hapa sana ni kale, kulitokea dada na mama. Mama wako mbele, dada tu mtuende kisimani, wakaenda. Wakachota maji, wakarudi. Yes. Wakalala kidogo, wakamka. Wakaoshia vyombo, wakachoka. Wakalala tena. Milonga na kamba na dada. Kati ya kaka na baba. Tunapenda kaka sana. Na dada. Napenda wote. Dada ndo anadeki. Kuosha vyombo kisimani. Kuchota maji. Na ndo zote zinaosha. Anadeki. Anapika chakula. Anaosha vyombo na kudeki. Kitu ambacho sipendi, dada agombeze, achapwe. Mama anampa ushauri. Akudeki chumbani kwake. Mimi nawashauri watoto wenzangu wakiwa manyumbani, wao wanasaidia wazazi wao kazi mbalimbali. Na kwa shuleni wao wanasoma kwa bidii. Dada aliniambia hivi, nikiwa mkubwa nitafanya kazi kwenye nyama. Nawashauri wazazi wote washirikishe watoto wao kufanya kazi ndogo ndogo pamoja na dada. Dada aliniambia hivi, ni achoke mpaka mvua inyeshe ndo anachoka. Power, jiga, jiga, and this is the
Kumbuka, kuwalinda watoto ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwani 50% ni watoto. Na sisi watu wazima tuna jukumu la kuwalinda. Usikose kuangalia kipindi chako cha Tuko Tayari kila siku ya Jumapili saa 10:30 jioni hapa hapa TBC One. Vile vile unaweza kusikiliza kupitia TBC Taifa kila siku ya Jumapili saa 11:30 jioni.